Iwe ni mtu wa kanisa ama ni mtu wa mtu wa nyumbani. Wenda church. Wenda church. Eh, lakini bado mimi upati. Yeah. We are still young. Kuna wenda church. Unapanga vipi umevaa hivyo? Hapana, siku na outfit ya church na ya party. Eh. Yeah. Na ya kwenda hadi date. Kama hii. Yeah. Kwa hivyo kuja date unavaa hivi. Eh. Akapoa. Sawa. Asante. Umesema kwamba unaenda church na upati. Hizo vitu mbili zote unafanyaje wakati mmoja? Si Sunday. Party juu mimi najua. Monday to Friday. Eh. Mimi najua. Saturday hata si Friday. Hiyo ni time ya kupati vizuri. Kitu kwanza mimi najua mtu ufai mix hizo vitu sababu. Kwa nini? Sababu hata kama ni pastor. Unajua ni purpose gani umeenda kufanya huko? Ah. Kama usichanganye pia God, usichanganye pia God. Juu. But you don't celebrate your birthday. Mbona unataka kusema? You celebrate. Sio ni party. Lakini ama mimi mnaenda ngapi? Place mnaimba mnaomba alafu mnaombea tunakula keki tunanyumbani. Mimi nataka hata kama ni party yangu. Eh. Tunaifanyia place ambayo iko cool sana. Like nikisema cool namaanisha cool. Eh. Wapi? Tuende kwa restaurant mahali. Kwa Green Nature. Hai. Sio inafaa kwa watu wengi. At least mu have fun. Ndio iitwe party. Mkiwa tu wawili, ama unamaanisha aje place cool. Sio watu wawili. Kwa hivyo nitakuwa na marafiki zangu ambao wanakuja party. Sio ni party. Ama hiyo si party. That's a party. Tuseme unanishinda. Si ni ukweli, naongea facts. Hiyo ni party. Pacha nikuje direct kwa swali langu, ukunywa. Ha? Ukunywa pombe? Ah, mimi sikunywa wangi. Ukunywa pombe. Ayo mai kunywa labda ndio ukakuja ukaacha ama. Ah. Ni vile tu mimi sipendi hiyo test. Ni kamba. Na, ni kali ni nini? Na wewe? Mimi kunywa. Na party? Ama ni tu party yenye unasema hiyo ya cool place nini? Mimi naenda party. Ala, basi unaniambia ni party ni mbaya. Na unaenda church? Mimi naenda church bado. Okay. Ah, niambie vile uona zidili. Vile tu umeniuliza. Okay, so mimi nataka mwanamke. Kitu kizuri kwamba umesema kwamba ukunywa pombe. Hapo ni sawa. Wewe unaenda kanisa. Hapo ni sawa. Mimi vile mimi naenda kanisa. Na mimi unywa kidogo. Okay, basi nikuulize swali lingine. Wewe kuwa msichana ambaye upendi nini? Wewe kuwa msichana charge gari inamaanisha kwamba umelewa kwa familia ambayo ni ya Kikristo hivi? Ama Christian. Wazazi wako wote ni wa Kristo. Ni sawa. Pia mimi ni Mkristo. Nafurahi kukumiti hapa. Hadi mimi nimefurahia. So previous relationship? Sitaki hata kuiongelea sababu ilikuwa mbaya sana. What happened? Wewe ndio ulim heartbreak ama? Hapana. Wewe ndio unakaa heartbreak hapa. Nakaja kuna mtu anakaja heartbreak. Kusema tu. Kusema tu unasema tu. Eh. Nakaja heartbreak. Umesema kama nakaa heartbreak. How? Like umesema unapenda partying, wewe ni DJ, so you meet lots of ladies na uko. Unaona? Okay. The connection. Nimekuwa single sababu mwanamke nilikuwa naye. For no reason alinibebea vitu za nyumba yangu zote. Ala, kwa nini alikuwa mwizi? Ama ni what alikuwa mwizi. Huyo alikuwa mwizi. Oh. Sababu kama alinibia, huyo alikuwa ni mwizi. Nilikuwa nimekaa naye au lo. Ama ni ule tu after job. Bali mimi tulikuwa tumekaa naye muda wa miezi 8. Oh, 8 months. Hiyo ni muda ambao tumedate naye, tukakaa naye, tukafahamiana, lakini si wanajua kwamba ni mwizi. Mimi sijui kwa nini alibeba vitu akaenda, lakini alibeba vitu akaenda. Vitu ambazo hajanunua. So mimi nikaona kama hapa mimi mtu naona tu naweza baki tuna beshte moja. Na beshte moja inaweza kuwa ni Yesu. Ndio maana nikaamua sasa kuwa single. Fanya tu kazi yangu, nikirudi kwa nyumba najipikia, nafanya kila kitu. Lakini vile mimi nikaona kama ni kwamba bado sitafaulu kumkoa hiyo maisha. Kukaa peke yako. Kukaa peke yangu pia ni noma. Kama Mungu aliumba mnyama na akampa mke wake. Pia mimi nahitaji mtu wa kukaa naye. Unaona? Naona. Ndio maana nimekuja hapa. Mungu anijalie nipate. Oh. That's a nice story. So, what are the qualities unataka kwa mwanaume? Mimi nataka msi tall, mwenye hadi nikivaa heel. Itseza tunatoshana ama ako tall kidogo. Taka mtu ajanona. Spendi watu plum. Kwa nini? Sasa mimi niangalia vile naka. Kena na mtu plum. Sataka brother angu mkubwa. Rufu nataka kuna msemi skinny. Skinny hapo hivyo. Si bada si fat ama plum.
complexion me I don't go for any color can do. Eh. Yeah. Hiyo ndo physique yenye nataka. Kwa hivyo ukiangalia ukiona mimi nakaa kuongeza quality zako. Maybe. Hapo kwa physique ndo si uko sure hapo kwa hapo kwa hapo kwa skin. Are you skin? Uki niangalia, so, unaweza tumia macho yako niangalia please. Sina kuangalia. Ah, naangalia wapi? Eh. Kwa hivyo unaweza kuwa unajibu. Au unahitaji nikujibu tena? Ah. Simpata jibu. Yeye tushapata jibu. Pata jibu. Eh. Kwa hivyo ukiangalia unakaa mse unataka kama bado niko 50-50. We'll know that later. Na wewe umesema unataka mtu amebeba. Sasa mimi nikaa na waste time ama eh nakula tu. Unajua nimeona siwezi kata hii conversation, siwezi cut. So kabisa hujabeba. Hujabeba. Kwenye skin. Kwa kivi yangu. Petit. Mimi nilikuwa nataka madamu ambaye. Mbele kwa sawa, nyuma kwa sawa. Sio hiyo tu. Sasa hapo niko nje. Hapo kwa nje tu. Toa. Kitu pili. Nilikuwa nataka msichana ambaye anaweza niheshimu. Sababu tutapendana tukuje relationship iwe strong tukuje tuone. Nataka mwanamke ambaye atakuja. Mwanamke wa heshima. Wewe mwenyewe wewe unakaa mtu wa heshima ama unakaa mtu wa kubonga venye unataka? Ukiniangalia na kaje. Sasa umeniuliza tu hivyo. Mhm. Ukiniangalia na kaje. Siwezi kujua kuangalia unajua. Tumuongea na wewe ama sema tu nini? Unajua mtu conversation. Hata wanasema Mm. Roma haikujengwa kwa siku moja. Kwa hivyo siwezi faulu kujua kwa siku moja. Nahitaji muda. Mm. Lakini wewe mwenyewe ni mtu wa heshima. Mm. Mtu unajiheshimu, si ndio unajibeba vile. Lakini mimi ukiwa mtu akiwa kichwa ngumu hata mimi nitamwonyesha kichwa ngumu. Kuna heshima nyingine inafaa kuwa heshima na zingine kunikubeba ufala. Ni sawa. Siwezi kubali. So nadhani kwamba nimeshukuru kwa kuja kwako. Kwanza na nataka kusema kwamba wewe sio perfect macho yangu. Na sio kwamba uko na udhaifu, lakini kwamba tu hiyo ndo hali ilivyo. Uli mwevu na inafaa ujikubali sababu mimi nilikuwa nataka bado sijampa. Nimempata. Nadhani kwamba mimi na hope utampata. Mhm. Thank you so much. Thank you. Kila la heri pia. Mimi na pia upate tu mko kwako. Alafu itakuwa ni vyema. Itakuwa ni vyema pia.